mais joia hapa. Hakuna mtu anayefundisha hapa, ongea. Ngoja niseme kitu. Sawa sawa. Haya. Haya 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 members. Members, order order. Mera, order. Order. Order, order. Haya. Order the members. Wacha nimalize, wacha nimalize tu. Hata sasa kuna kitu nimalize. Kuna kitu nasema niseme. Hata huko aende. Hai, tulia. Time bado. Ah, order, order members, order, order. Order members, order. Order. Karibu. Ogil, ogil na no. Nini ni? Tunakujua saa hii unakuja kuandamana William Ruto kuonea msamaha. Hakuna msamaha. Hakuna msamaha. Wameharibu. Mimi ni namba deck ya waboshi hawa. Wao ni ya waboshi. Wale watu wametupa hapa. Mada. Pika mada. Mada. Ah, wewe ya ndio mara. Omara mieru mada.